Tanzania ni wale wale Rugazu Decoration. Tumekuja na design mpya kama hii mnavyoona. Kitu kiko namna hii wadau. Hii ni dining yetu. Iko namna hii. Na hapa kwa pembeni pia ni jikoni wadau kama mnavyokuona. Ukutana kujasikimiwa. Utakuja kuweka tiles. Kazi iko namna hii. Na hii pia ni koldo. Kama unaelekea sitting, kuna bimu tatu namna hiyo. Pia koldo nyingine ya pili iko namna hii. Na hiki pia ni chumba cha mtoto. Na tukiendelea kurekebisha sitting room yetu, michoro kama mnavyoona tumeshachora, design inafuata nyuma. Usahau kulike, kucomment pia na kusubscribe channel yetu ya Rugazu Decoration ili ujionea vingi zaidi. Karibuni sana ndugu zangu wapendwa.